Ni kabla tuelekee huko, sasa hivi tunakufahamisha kwamba Rais William Ruto amesema serikali itawapa chakula wakenya ambao wameathirika na baa la njaa nchini kila mwezi hadi pale suluhisho la kudumu litapatikana. Na akiongoza hafla za ugavi wa chakula cha msaada katika kaunti za Turkana na Samburu, rais amesema kwamba wakenya wanapaswa kubadilisha mtindo wa ukulima badala ya kutegemea mvua pekee. Rais William Ruto alijiunga na maafisa wengine serikalini katika hafla ya kugawa chakula cha msaada katika kaunti ya Turkana na Samburu. Hafla hiyo iliyoendelea katika kaunti mbalimbali nchini inanuia kuwasaidia Wakenya ambao wako katika hatari ya kuangamia kutokana na baa la njaa na ukosefu wa maji. Kulingana na rais, serikali kuu imeungana na maafisa katika kaunti ili kuwatambua Wakenya ambao wameathirika zaidi, wakiwemo wanafunzi, kina mama wajawazito pamoja na watoto. Hii chakula vile vile ipelekwe katika mashule ndio watoto waendelee kusoma shuleni, na pia ipelekwe katika mahospitali zetu ili wamama wajawazito, wamama ambao wako na watoto wachanga waweze kupata chakula. Wakati huo huo, rais amewataka wakulima nchini kukumbatia ukulima wa kisasa usiotegemea mvua, huku akiwaahidi kuwa serikali itawachimbia mabwawa ili wapate maji ya kunyunyizia mashamba yao pamoja na matumizi ya manyumbani na kwa mifugo yao. Mimi nataka niwaulize viongozi hapa, tunataka mtupatie ardhi ambayo tutatumia kwa mambo ya irrigation ili tulete wale ambao watatuletea uwekezaji. Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua aliandamana na gavana wa Kajiado Joseph Olelenku kuongoza shughuli ya kusambaza chakula cha msaada katika kaunti hiyo. Pia tumeweka pesa ya kununua ng'ombe, ndio hizo ng'ombe zichinjwe, wananchi wapewe nyama, zile zingine zipelekwe KMC iweko kwa mikebe, na hiyo nyama tuletee kwa watoto wetu kwa mashule. Going forward, our focus will be on water availability and not necessarily rains. We know due to climate change the rains are going to fail time and again, but we have many other options including having dams powered by boreholes that are solar driven. Katika kaunti ya Embu, waziri wa kilimo Mithika Linturi amewahimiza Wakenya kuwajibika katika kulinda mazingira ili kuhakikisha taifa linaepuka athari za mabadiliko ya tabia nchi. Agriculture employs 60% of our people. And I want us to have a serious, robust, candid discussion on how we can put our people into employment through agriculture. Waziri wa usalama Aden Duale alikuwa katika kaunti ya Garissa katika shughuli hiyo ya kugawa chakula cha msaada, huku spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akipeleka chakula cha msaada katika kaunti ya Tana River. Badala ya kujenga barabara, tuweke kwanza pesa kusaidia kupatia watu wetu chakula, maji na chakula ya mifugo. Lazima tufukuze aibu ya njaa kutoka nchi yetu. Na hiyo itatokana na mpangilio sawasawa. Yenye wana Tana River, mjipange kutumia delta yenu kulisha Wakenya. Emily Chebet, runinga ya Citizen.